Hamjambo wanafunzi wa gredi ya kwanza. Natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kusoma hadithi. Hadithi hii inahusu siku za shule. Kumbuka ni vyema uwe makini, manake baada kuisoma hadithi hii tutaweza kujibu maswali. Basi ningependa nawe unipe sikio lako ili wakati ambapo unajibu maswali, maswali yako uweze kuyajibu kwa usahihi. Hapo zamani, Wesi alipenda shule. Alipenda shule kwa sababu kila siku ya wiki ilikuwa na shughuli maalum. Jumatatu ilikuwa siku ya gwaride. Jumanne ilikuwa siku ya mkutano wa vilabu mbalimbali shuleni. Nayo Jumatano ilikuwa siku ya kutunza usafi wa shule. Alhamisi ilitengwa michezo mbalimbali shuleni. Na Ijumaa ilikuwa siku ya nasaha. Wesi alifurahia shughuli hizo. Hadithi yangu imeshia hapo. Basi hadithi ile inahusu siku za shule. Kwa hivyo kwenye hadithi tumeelezwa kwamba kuna mwanafunzi ambaye kwa jina lake ni Wesi. Vile vile tumeelezwa kwamba Wesi ni mwanafunzi ambaye alipenda shule zaidi. Na tukao tumelezewa sababu ambazo zilimfanya mwanafunzi yule kupenda shule. Kwa hivyo tuna sababu za Wesi kupenda shule. Nakumbuka sababu zenyewe tulielezewa ya kwamba aliweza kupenda shule kwa sababu kila siku ya wiki ilikuwa na shughuli maalum. Kwa hivyo zile shughuli maalum zilimfanya Wesi kupenda shule. Je, wewe unapenda shule? Na kama unapenda shule, ni sababu zipi ambazo zinafanya wewe kuipenda shule? Je, kuna shughuli zipi ambazo zinakupendeza, zinakufanya wewe kweli ujisikie kwenda shule kila siku, kila mara? Basi tukianza kuchambua sababu za Wesi kupenda shule, shughuli maalum ambazo ziliendelea pale shule ni mwao, tumeelezwa kwamba kuna shughuli ambazo zilitendeka kila siku ambazo zileza kumfraisha. Na tukianza na Jumatatu, siku ya Jumatatu. Jumatatu, tumaelezo ya kwamba Wesi alipenda siku hii. Manake ni kwamba ilikuwa ni siku ya gwaride. Siku ya gwaride. Isha tuna siku inayofuata Jumatatu, kwani baada ya Jumatatu ni Jumanne. Je, siku ya Jumanne Wesi wana shughuli zipi pale shuleni? Shughuli ya Jumanne ni kwamba siku ya mkutano wa vilabu mbalimbali. Mkutano wa vilabu mbalimbali siku ya Jumanne wanafunzi wale wana mkutano wa vilabu mbalimbali. Kumbuka baada ya Jumanne huwa ni Jumatano. Leo tutapata shughuli ya Jumatano kwenye shule ya kina Wesi. Siku ya Jumatano shuleni mule kuna kutunza usafi wa shule. Kutunza usafi wa shule. Kisha baada ya Jumatano ni Alhamisi. Tutaweza kutambua shughuli ya Alhamisi kwenye shule ya kina Wesi. Basi Alhamisi ilitengewa michezo mbalimbali. Michezo mbalimbali. Kwa mfano, huenda ikawa mpira wa wavu, huenda ikawa ni mchezo wa kandanda na kadhalika. Kwa hivyo michezo zile ziliendelea siku ya Alhamisi. Kisha tuna siku ya Ijumaa. Ijumaa
tumeelezwa ya kwamba siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya nasaha. Ilipewa siku ya nasaha. Kumbuka siku za shule huwa ni tano. Ila kwenye somo letu la hapo awali nilikueleza ya kwamba kuna siku saba kwenye wiki, ama wiki lina siku saba, ambalo siku ya kwanza tukianza na Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Basi utatambua ya kwamba kuna siku mbili ambazo hazikuweza kutajwa kwenye hadithi hii. Manake siku ambazo zinazungumziwa kwenye hadithi ni siku za shule. Na ndio maana tumeweza kutaja Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Hatukuweza kutaja Jumamosi na Jumapili. Manake siku zile sio siku za shule. Kumbuka siku zile tulisema zinaitwa wikendi. Kwa hivyo wikendi huwa na Jumamosi na Jumapili, ambazo ni siku za makanisa mbalimbali, siku za mapumziko. Natumai tumeweza kuelewa hadithi hii ambayo imeweza kutueleza kuhusu siku za shule ya kina Wesi. Kumbuka vile vile nasi mshuleni mwetu huwa na siku tano, ambazo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Vile vile zile siku zina shughuli zake. Natumai una rotuba ile ambayo imeweza kukuonyesha na kukueleza na kufahamisha vyema shughuli ambazo zinaendelea pale shuleni kwenu kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Basi ni wakati wa kujibu maswali. Kumbuka nilikueleza kwamba uwe makini, manake baada ya kuisoma hadithi hii tutaweza kujibu maswali. Jibu maswali haya kwenye zoezi lako, utaweza kujibu maswali haya. Na tukianza na swali la kwanza, siku ya gwaride ilikuwa lini? Ilikuwa lini? Kisha swali la pili, mikutano ya vilabu ilifanywa siku gani? Ilifanywa siku gani? Kisha tuna swali letu la tatu, usafi wa shule ulitunzwa lini? Swali la nne, siku ya michezo ilikuwa siku gani? Siku ya michezo ilikuwa siku gani? Kisha swali letu la tano, ambalo litakuwa la mwisho, siku ya kupewa nasaha ilikuwa gani? Ilikuwa gani? Basi utaweza kuyajibu maswali haya kwa kusikiliza ile hadithi ambayo tumeweza kuisoma pale, ambayo inahusu siku za shule. Siku ya gwaride ilikuwa lini? Mikutano ya vilabu ilifanywa siku gani? Usafi wa shule ulitunzwa lini? Siku ya michezo ilikuwa siku gani? Na swali la mwisho, je, siku ya kupewa nasaha ilikuwa gani? Na baada ya wewe kujibu maswali haya, tutakuwa tumefika
mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.